I'm Jefferson Kaigongimbae. I can start with the ball games. After we prayed here, I had a lot of pain in the evening, muscle pull. So I decided now I continue exercising. Mm. And now, because I can't do it alone, niliita wana youth wa kanisa yangu. We to reform club. Nasasa, we do play every evening at least twice per week. Na hiyo nasikia inanisaidia pia vile nilikuwa mlegevu, nasikia sasa niko sawa. Hata kama ni bio tunaweza enda. So according to hiyo time tulikuwa hapa, vile nilisikia after kucheza siku mbili tatu ina hiyo iliisha. So na the same vile tulianza kucheza na youth, nikasikia first door ameanza kuteta the following day. Kutoka hapo tukaendelea vizuri. Na sana nasikianga wakisema wako fiti na mambo iko sawa. Tree planting nayo pia nilikuja nikaona it's a good idea. Even it's not about the environment alone. Hata kwa biashara nilienda nikakaa chini hivyo nikaona sasa ukipanda miti mingi iko na pesa, unaweza uza miti. Na nikaenda pia nikapanda around 250 na still kwa kanisa nikapanda around 100. Na still inatusaidia tu kwa environment pia. God bless you.